Kwingine kwa familia moja huko Mombasa bado inahangaika kumtafuta msichana wao wa umri wa miaka minne aliyetoweka alipokuwa akitoka shuleni. Kulingana na nduguye mwenye umri wa miaka minane, mwanamke mmoja aliwahadaa kuwa atawanunulia vitafunio kabla kutoweka na msichana huyo katika eneo la Soweto huko Mtopanga. Afra Sharif, mama wa mtoto Anudha Muhammad Abbas, ni mwenye machungu kwa siku ya tatu sasa hajaweza kumtia machoni mtoto wake mwenye umri wa miaka minne. Inadaiwa kuwa mnamo siku ya Ijumaa katika barabara ya Bamburi Kisauni, mtaani Soweto Mtopanga, mwendo wa saa 10 jioni, baada ya kutoka shuleni, yeye na nduguye mwenye umri wa miaka nane walikutana na mama mmoja aliyewahadaa kuwa angewanunulia viazi karai wasijue ndio mtego wa kutekwa nyara. Akachukua yule mtoto akapotea nao. Sisi mpaka saa hii bado tutaacha mtoto wetu, tunatafuta mtoto wetu, na huyo mama hatumjui wala hatujawahi kumuona. Mpaka saa hii sijui mtoto wangu yuko kwa hali gani, yuko vipi. Kulingana na ripoti walizokusanya kufikia sasa, mwanamke huyo alitoweka na mtoto Anudha Muhammad baada ya kumweleza mwenzio kuwa angemletea juisi na badala yake kutoweka naye. Kauliza mama wa viazi mwenye alikuwa ameuzia yule mama pamoja na wale watoto, lakini akasema hawezi kumbuka sura. Wameripoti kisa hiki kwa maafisa wa polisi, ila kufikia sasa bado hawajapokea taarifa za aliko mtoto huyo. Kilichoko kwa sasa ni kwa familia hii kujua hatma ya mtoto ambaye wamemtaja kama mchangamfu, mpenda watu, kando na shupavu shuleni, matumaini yao yakiwa kumtia tena machoni. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.